Thank you.
Karibu sana karibu wa Mwaya. Tumekuja kukufika kwako pamoja na timu yako kutoka Nairobi. Nitakushukuru sana na Mungu aendelee kuinua. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa kuwa hapa kwa sababu naona sasa yamekamilika. Kwa hiyo Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awajalie mema. Asante. Ndio hiyo. Asante. Asante. Mchungaji Mugunyi pamoja na timu yako karibuni sana. Mchungaji Mugunyi karibuni sana. Karibuni, karibuni madam. Hiyo at home. Karibuni kwa Mugunyi. Asante kwa hiyo. Ndiomba wale wageni wakaribie pande hii. Ndio, hiyo jambo iweze kuwa nzuri. Asante. Kwa hiyo. Asante sana. Tunaendelea. Ndio hiyo. Ndio. Asante. Asante. Asante.